Kutokana na COVID-19, madarasa na mikutano na Catholic Charities yamehamishwa mtandaoni. Ili kuhudhuria darasa au mkutano, utahitaji kupakua programu ya Zoom kwenye simu yako. Kwanza, washa simu yako na utafute ikoni ya App Store. Igonge ili kuifungua. Kisha, tafuta ikoni ya utafutaji kwenye kona ya chini ya upande wa kulia. Igonge ili kuamilisha kisanduku cha utafutaji. Gonga kwenye kisanduku cha upande wa juu wa skrini yako ili kuamilisha kibonyezo cha simu yako. Andika neno Zoom, Z-O-O-M. Kisha gonga kitufe cha bluu cha utafutaji wa maneno kwenye kona ya chini ya upande wa kulia. Gonga ikoni ya kupakua. Inaonekana kama wingu lililo na mshale unaoashiria chini. Wakati mstari wa bluu umezunguka mviringo kikamilifu, programu imemaliza kupakua na itaanza kusakinisha. Subiri hadi uone kitufe cha bluu kilicho na neno Open. Unapoona kitufe kilicho na neno Open, programu imemaliza kusakinisha na sasa inaweza kufunguliwa. Sasa unaweza kufunga App Store. Ili kujiunga na darasa au mkutano ulioratibiwa, pata kiunganishi ambacho mwalimu wako au meneja wa kesi alituma kwenye programu ya ujumbe wa simu yako au WhatsApp. Hakikisha unajiunga na mkutano kwa wakati na tarehe sahihi uliopewa. Mara ya kwanza unapotumia Zoom, utahitaji kuweka jina lako. Andika jina lako la kwanza na la mwisho na ugonge OK. Mwalimu wako au meneja wa kesi atakuidhinisha kujiunga na darasa au mkutano. Mara tu ukiwa darasani au mkutanoni, gonga kwenye hedifoni ili kuwasha sauti yako na uchague Call via Device Audio. Tumia kitufe cha kamera kuwasha au kuzima video. Ikiwa unataka kuonyesha uso wako kwa wengine kwenye mkutano, washa. Ikiwa hutaki kuonyesha uso wako, zima. Kitufe cha mikrofoni hutumiwa kuondoa na kuwezesha sauti kwenye mikrofoni yako. Mute inamaanisha hakuna mtu atakaye kusikia. Unmute inamaanisha kila mtu kwenye mkutano ataweza kukusikia. Tafadhali ondoa sauti kwenye simu yako isipokuwa ikiwa mwalimu wako au meneja wa kesi atataka uongee. Mikrofoni ina wepesi wa kugundua sauti na hunasa kelele zote nyuma yako. Jaribu kutafuta mahali pengine binafsi na kimya nyumbani kwako ili kuwa na mkutano. Ikiwa una watoto, tafadhali wahimize watumie sauti zao za chini zaidi wakati sauti ya mikrofoni yako imewezeshwa. Ili kumaliza simu wakati darasa au mkutano umekwisha, gonga kitufe chekundu chenye maneno Leave Meeting. Baada ya kutumia Zoom kwa mara ya kwanza, itakuuliza nambari ya kitambulisho cha mkutano kwa mikutano yoyote ya siku zijazo. Nambari hii itatolewa kwako na mwenyeji wako wa mkutano. Andika nambari hiyo kisha gonga kitufe cha bluu kilicho na neno Join.